الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، كزي ما فندي واترو وبدهاتو وتزهاتو ونشهاتو ونما وانزاني، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusudi usiku mtukufu wa leo unu rijeri hadisi wazima na nyimbabi uhusu zihabariwe kayode zilio mwanti juu hatu amando do kumbe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ika usiku wa leo ikayao wanadamu wengi wafungu Ashura, yana tasua ule leo Ashura. Mwenyezi Mungu yarikubalie ya ibada yenu, yarifungulie za khere kama Mungu apenzi, yaritoe haruma za tabu kodoruloni hizo, yarite haruma undo insha Allahu taala, yasamihi madhambi ya vira, yaje yarijalie rike mengoni ma mashuhadau ni maramngu wajimana Mtume sallallahu alaihi wasallam haruma mbevo yaha do yueshelezisa na hauke madati ya nusikari yajisha e madati boko ngarudungu wafili ya dule 30 Desembre hauisha ukanari tidi Valentin tidi chongana hakamu riranti eze ayamu eze ntihu ikayao zinu ntihu muhimu zilona maana haruma o usilamu wa hatu waja owa ema dui wahedini ya kisilamu waja wariguri ziza msajajabu hari wandu wadi waze zentu za lazimu wanadamu ya juwe zaidi za hema isilamu shawari imenye rijihundunga rizungu henda hema jadu wali ya honeze programu za hawa haizo ritiransi za duwa Mwenyezi Mungu mjori kubali ya bahina ya janduwa ya mbeduwa na naleja ubiyo ni kuwa leka mwabenzi wadu upande wa husu ya introduction ya husiku wa lelo shaharu muharram wanu ngasi haruma usiku wa mando harumo mwezi wa mando wa kalandrie musulmani kayao do mwezi unude nabi wa hatu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ya kaula wa makkah al mukarrama ila al madinah al munawwara daena wa nyanya ikayao hamba al muhajirun wa do ndo wadungana na halafu o waka wa ake o hamba al ansar nizim ngoja jalia wakomori kayao ngwa sikiti hao ngwa tambi hao wao wa resevo mwezi unweka Mungu abenze wanadamu wei kayao ngwa anza waunia tia hao insha Allahu ta'ala. Kabli ya rahane jandi sae mirongozi ya hangu nga mjorenga ifurswa inu ni mjuli zeni ni uriudi ni mtaheni muhajara nando uka usikwa juzi hafariki mzee wa hatu, mbaya hatu, mjomba hatu, mzee Ibrahim Usufi, ikayao. Waide mjomba wahe mafundi wangu, owaili, na ustad Muhammad Uthman, ne mwanyanya ustad Ahmed Muhammad Ibrahim, ikayao nge Marseille. Mafundi wanu ntina ushindo wa liva, ezenje mazahao, shanga mjwe ya ukana, huishili ya Hudhaifi na Ali Jabir. Nuwadunga hasibabu ya hao, haukawa odo waka usoma Madina wakati iyo, waka uweha. Eze CDL, auze kaseti, wanruwa jawa ishili ya wenge, jazahumullahu khairan, Mwenyezi Mungu ajalie libandu hundunia ni na akhira. Ya libendo, uwa wazaya, nuwa wasoma, insha Allahu ta'ala. Yabo, holiho, wajili wanelechanga linu. Ika muhimu hoka ni wabeshe kirasmi. Satan fadilat al-ustadhe Muhammad Uthmani. Ika ya ungo masiwani. Ni mbeshe umhono watranga. Neze fami au kaizo fami za hatu. Za hemze. Na uomba ema isilamu ika yao. Ngo wajihunra uhunulaya hau Marseille khaswatan. Riwajulize ya uka insha Allahu ta'ala. Wanungu wajuswa liya maudu. Warudi wazihe haruma umji wa Marseille mjomba hatu oi. Mwenyezi Mungu ya jamrehemu ya rehemu nuofu wa hatu wonti pia.
umfumo au zentura kanizo zila ti imeafati hatena uka yombe Mwenyezi Mungu arehemu mwanamshohatu mwanamshohe mwanama mtukufu Farhan sadika yao halar mumji wa mitamihudi kayao yemo ngoni mwana mabika yao wajitolea ili rionese ya ukakarna ujo utudiwa ze mwananyasi zuki watu mutui ya tuuloa ya fina mna inwa wange Mwenyezi Mungu ajore hemu ya mwanamshu ahiba nuwafu wa hatu ontipia haina mahala ni wika yao do wadziwa Mwenyezi Mungu ajore hemu ya jari sanga nyanao mbegoni insha Allahu ta'ala ya bodo mjuli zani ya uka mze wa hatu woi ujo swalizi wa maudu wa wadhuhuri Marseille ya rudia jiwa insha Allahu ta'ala na usubirisha e fami au ka o e fami e mwanahe Yusuf Ibrahim goni mwalo lo wanahe zuki wangu Amjad na zuki wangu Carlos abo ngabo anrosha hao no wanahe wana washesha ho tsobe hom hono watanga khas swatan de mafundi wangu anu wa ile ustad Muhammad Uthman wa ustad Ahmed Muhammad Ibrahim uka Mwenyezi Mungu jomrehemu ya mlibe ni ndo izo bokodo marifania ijoka yohiana ekale lo njajabanu na mbadua mjomba hanyu ikayao ye mjomba hatu ye mbaya hatu ye mbaba hatu Mwenyezi Mungu jomrehemu ya rehemu na ufuatu ontipi anzari si joka wale ngare ninji yao haruma zindwa jizadunga doka ngapo wandu ambao wale mewa lelo mwone za jiri uhusu ema Taliban. Matalibano wenji ngabo wambao maha 20 ikayao wawohe ezi wa sampaniwa. Maisilamu gebidio wakena akili, wakena imani, wasome wangalie ezi jirio harumule mengu kamili ili wasome. Ewan wakana bombi, wakana mizinga, wakana rugo za mvumvu ema Talibani. Wakana resistance. Eni utiolo wa usilamu gojoja yambi ukana wa uhatwari shuwa vorezao ze bomba atomiki wabalewa za mvio ndia uksplose wakwa unundungu haukawa lawa nduwa vakostimu abo wandu waringe na mnayu kana ina mduwa vakostimu ya remi mamdu pistole hawi ya torture mdu hawi ya bombarde hawi ya vuriza Hiroshima hawi izoso ntipia wandu wa fikiri kabala wala ahli sunna wal jamaa ababa sayinu haina isilamu nafika uso utwa mangabia buso nda hui mwujo jura ema Talibana ruwa uhatwari aruwa mdu mshe ngae uhamadi maailmani maailmani wanu maate watu wanza rugo za dini wawuji waneze luhuwa pia badi shia rabu bayi doluhuwa ya Qur'an wawuji wane liberte pia badi ho kamru ya lole wanruwa she wenji wawuji wane liberte pia badi kamru havaya nruha jisitir yode maala woko watu utwa mangabia buso nda hui diwa kuwa nani shangwa tuubudie umisachacha pia ujiri watu buli yani mtu ya faina mnanzao sheke mbatu pamba hijabu yeye inugete mtu mrambua tibure bwana wala yamba ukana ekawewe ngwambo mtu mshe hijabu ifu ya dotula pia ya tondwa ya one ukabanu wenda ya rambula na nawe baho ila uso ndo upuwe peruke baho towe majindini wabaha yao ne mafu ya karamora yao ya tigri ya ori wane kawe inda we baho abonyo wa nrashe mbamba jofikiri wala wala ndugu na modo disezi nyile cha une mafu kama wala neze nchenga neba indini ngamdo yela uso banu anro mone ni ebalwa ele tahama ajili lwa rumeze nyiso za hanyu wandro ne kana kanyina mapale cha wami au mbalwa ni hivi izo de za baki banyo kaka mtwanza mbia wa vaye mbangu ya bishi ya nare mwele ba winge terroristi chau chau mtu amerika rume mafu ya nurudugo ya wana wanumbra fikiri ya nama jembe ekabala banyuka mtuta sumuwa la banyu za wangami za wandro abonge kanza rwambia ni yaukana inu nasr ya wandu wa resiste inti ya hawende iniki wa wandu tutu wa wanga nge maishiri ni ya vira ema dhwamana wakana Afghanistan ewa fanya rungu hindi lelo mtuka ujwa aruwa uhatwari wao aruwa uhatwari ranadu ranu waka uvurizeze bombia iwo ule mengu pia wangami ranu wa usaweza mvio wandu pia wazidu wao ranu wangamiza wandrota wandruze sindaruza sumu na izuzo ntipi rano wandu wajwa force wandu wanzwa rimu wa tinda nuno watu watu garanti ze vaccin kizo haru ma period ya ese awanu asanofi wanu watu wa Moderna wanu watu wa Pfizer wanu watu wa Johnson and Johnson wanu watu wandu wangamizwa pia shakapati urongo garanti yabo kem ruge jawami gene licho ndo kwanzo ende huno yafanyiba bisa kursu zahe
apa rele shahada ende yareme shanga rijuwa yokana inti de namna lazim harumandu harumau inti izonde zitundwa ongejuze za komori haizo skanzana mbiwa komori yokana voilà ça fait 20 ans et ma taliban warenge kabul warenge qasr rias et palais présidentiel ha résistance كم من فئة قليلة وكاد يجي وشاش غلبت فئة كثيرة وشندا وينجي بإذن الله هانت هم يزمك والله مع الصابرين من يزمك وكوا ميجان وان وكان وصبيريا وإنما يوفى الصابرون أجرا بغير حساب ولا بواسي شي قرآن يا صوما واسي شي قرآن يا صوما هو بالي بريزدانسيال نعم طالبا واجوهم واسمان يا بي زباري لأنتم أشد رهبة في صدور من الله ngabo wandu wakofanya ironi ya uka mbuna jan liye wanti ya maposto ya indela mnafahari dino ikoni mitami huli ya joka enda afanye ke waisa warenge da ula haki wanzao kere ende rendera zine bali shako watambi ya wekurani ya soma wafanyo betizi na sinema inde dina mnyezi mungu wanu ni wakomori mfanyoze betizi wanunga boro za tolo wa zito lao wanunga boro wandu wa viole wa wadiwa basi watu watamba mahakama Abunga bondo jojo zifanya ngo jomba lazila informe wa hanyo mabia ni azali hato wandu wa uwa wandu wa mafura na mana ba wa uwa ba pale no wandu wa uwa wala onti pio tuko hukumu la boba nkuka mtoto wa hini fanya vapi ni inafanya faina mimi nafanya jao hizo ndizo wandu wa mbao sabari kwa tima hakama haizo tukanza mwambia ni yokana suala inu suala ya preparation na resistance na ukweli wa wandu wandu wadi waza ukava sa wandu ngwa wana bombe atomiki na na ma explosion e matalibani wakana itu wana bundi ukia mao fuma nuni shawa stahami li wa resiste mnyezi mga wanike victuari ba hii yonge jori nika o wanzu waonee na waonee uka ele kiyo ilo kele na ukana mana e kata hapa sa uko jahile wa ukele kiyo likifanya mana izo za haku wenji waelewa nga mfikirio owenji Faiswali, komanda Faiswali, owenye mutu, owenye hamada gazo, owenye owandu wadhulumiwa, owafungo pirizo. Warivyeshe ya risala, wamba mnizi mdo ujo mdibani, ujo baba nukartuko hisi, kwa nga omwe nga wandu waishi yao ya ukabanu, nga wandu wafungo ima foto ya nupi ya nga waishi yo. Halafu ushi yo mdu. Ndeya mekata, ya ketina mana, wanu mtukanza usiku dima, rajoraki yo azali ya tuhu. Ifo wandu waili waransi. Amange, risala tainu. Si singa sina confiance ya kana ngarjo hunde bwana ni Allah mimi Fakhruddin ngami makini ngami presse shanga mimi makini kana singa ngarjo hunde akon tuona wandu wa wana bwana mada yinu watu hunde pigi wandu watu hunde ntuona raisi ya baki ya tula abwa za lingu jola adobi Kadhafi ya kanza henti Saifuddin Mubaraka kanza henti Jamali aina mdoto kanza henti wa shanga mwanao ifo Yabo mimi gami confiant gami makin hauka si demain il fait là bas si comme rose dit fanchi ha bainge ngabo wenji wa komori bainge ngabo wenji wa komori anzinzuwa ni utamaore utangazi cha utamali wane meshe ha he bwana vanu karanzori sise wantu vanu karanzori namdereja ore ngawe ndaza babo majeshi wale ndi hawezi ngabo mababa wale ndi hawezi ngabo watatu wale ndi hawezi asibabu ni bwana inu ngabo majeni Warendi haweti, asibabu ni mwana inu watajiri, asibabu nizo. Shaa, yoke tulamba nungo. Mimo ya hatu, si singa sima konfia ukana, Allah ingarijua hunde daula. Na singa rijua ukana, ezi nungo rizamba hao, ezi haziri zifanya hao, o andu nungo madetri. Ele jeshi la uwo anashwa hao, la uwo anyanyao, la violo anahao, la angamizao baba hao, linjia wama la hunilo hibale zi, wanezi, ea basa. Warula lao risi uwa, watu ngu zungu shia wangalika wabu mdulo na falasika ya gashi wa zule kato. Eje vye kata kachacha. Ariba nuwamba risiko mori da mina barufu wa. Ariba nuwamba kasiko mori. Yuhara razabari aina mdiarenda na yuka palpite. Kwa mishele yao belu wakati ya bada mfanyizi testa wa mazanyo kwa matoja. Unambia pasa jiri hadisi. Nga mshukuri yo emwanama wa Mongoz FM. Ika yao hende hawa nuwaze wapaka Marseille. Wazee wao wajibu wema jawabu wako ya nifurahisha kabisa. Waka ea zali kuriparo kimru hindi. Dovia junja daho ni mawa wandu ya hibemba hindi ya jambe na mjeri ya ngalemba hindi nuranisi. Kajari paro wakati ya vuto wa 2016 uja 2021. Shangu jawaba sa jari pare bada iwana nyasi wafu.
baada ya fakwaze voti, baada ya tuandumu hazini, baada ya zi tobi ambia zirenda pia ya zalingu riparuri rendeje da sina yavas. Question. Rendera mbe hindi. Na azalie kaste himi adi. Azalingu jokana huwa nyanyasi wafu, ya bongo lindwa ula waya fe. Hawia tawe, hawia fepirizo, sidima ya havo. Kabati mjuma na mwede mahadisi la nina, na mwede mafanya dialogu, na mafanya konferansi, na mlolane, na mwanzane, na mkebatima. Izo zahani. Chasika rumambia wanyo ukana. Rikanza rijuzo wanati waelewe ya ukana linu fujari wa iti imamu. Bimbuna saba zambani Dr. Morsi. Alokazion. Enyuwaze, waya mano tablo mdugo vaze jubambo na mwona azali. E mwona ujuzi azali na mna ya mhatini, ya mdariani, ya msijini na mamba yutuwa na mana. Hamdede ni hamaso pale ya firu wa majongoma. Wanema na tofanye mba ya mafiti hidu. Na wana kazo mungu tona tunyomba nja kanza nifanye. Enge waka notablo. Jema notablo. Hauno tablo wa haki wala. Enge waka notablo wa haki. Ajamba, nini gila mbao? Wini kwa mbojowe. Kabanema tijokti la wanifanye ya dea unumwa. Shaha renge juba hanyo hivaya. Wanezi juba izonga sinizu yao. Eke renge rizifaya mtojama bejao. Jamba la yao. Beka dea da inoma la we hatu. Wababa hatu, wataza hatu, wajomba hatu, wananyasa. Aina tukwa tuwa mblisa ni ya weje jenuni. Mwela mwe kura. Uruduwa mtu zani mweda zani. Shari yelewana ukana inumila. Ujova ele vaulinu dea ifanya. Yele namna reelewana. Yelewana ukana inudini. Ya soma na jisomese. Ma doktor, emane ke mre wane zembo adene zemba huma, emana mtu enda zanyu mweda mwabarini, au mweda honze mweda, shamodo mwane matobibu hindi. Waondo wa soma utwabibu. Na mkera de dini inu, aina mda sitionja wanara ngeba ringe na telefona, na mangyo eleze dini, baino wangu enda wa itaha. Inu mdungu bado shiu enda kata soma, atualia, fanya gzama hundru. Juzi mwabuswa suala ukana, ebana ina mdungu jojo weleze dini. Aina mbukotu jwa wiele zeke nguyele wandro izi ya bidia zambi. Shakabli ya kula shayi in. Eke wantu usome senge bidia usome. Nge bidia wende shuoni usome. Utsi kontu ufe Facebooku. Hari yo kiri, hari niyo ke kiri. Mjomba Google, aina katare ma mjomba Google. Baka batia joparo jenda shuoni, kapata jopashi. Ifuro hende watahe nyali mwinu. Uishi ya mafundi, ukenti, utwaliye, ufanye ze examen. Ah. Enda some se lingosi. Shaha ina mbulo na kandu na kofia. Aina mbulo na tasibihi. Aina mbiwa onashi yu wala ashi hula shitoka panada wala aja. Eshiwe shilangisho na frazi kume. Haile wakali madzimaru mafrazi nchiba. Aitaka warende hafundi kwa tuende ya elezi. Ndo msiba warihunda. Azali kwa tuya rende imamu. Yotafanyeze ayavahe ema povro makomoriero wa babaro wa dadema isilamu wa juhangu ware mwele koti. Abrika jaruma mbiya niyokana. Azali yungo jende azahe. Lezinu ya hentimu. Jemri yao. Aba sabu azahe. Aina jefi. Aribanu wajajafi hunu. Aribanu wajajafi hunu. Aribanu wajajafi hunu. Aribanu mabeja wacha, aribanu mabeja wacha, mabeja wacha. Wawana sijana. Wawana sijana, kwa ba nulorele kiyo, anzuri mdiye nsia hatu. Shavo rilona haki, riwatia palpitasyon, riwatia. Krizi, riwadanganya zenafusi, wagwahi, wamonziani, hongwa wama, zamsiru watu kuzungulia, utota hamna jevye ya haja. Eba jevye wakahunu pia, wasi hondo wamba ukana, kairijitu wabora javonti juvana. Kari jitu wa wala jawa nchituwa anu zitobi ya rajari yonao vana. Anu wajuka usuwa ni mba huma diare yoto la sardini na mafurata bas. Abu dazila zambacha nani. Wajua fanya hafla kwa ima bawa ya ola ya ja. Wajua fanya hafla kwa ima bawa ya ola ya ja. Abu nge. Hamara ya saya. Mdu ya hiba uo, eplasi ya heyo uzingarwa hau kumdwa. Mdu ya uwa, uweyo uudawa. Eka hauwa hauwenza. Au ya tau. Sheka kweli azali daone majeshi wa haho. Ema fujari wa haho. Nga mkonti yo kweli ya uka haina jevya ujojabu. Eka mdu wa deulaki. Direkte ngode ya tau wa mdo muadhibu. Halafu nyimbaki. Abo. Tikanza ni onese enukto mhimu ya mwandu ya ukana. Ni mwandu mwadu ambika mtuja, kamtuja, kamtuja. Inga nyi prehauga mwandu mfanyi jabdala. Mwandu waji wazigaro ula wafi wanyu nini mjua katila mdome ya nozina. Inga nyi pre ya ujuha. Inga nyi pre ya usoma bareni. Aunga mwandzawe e ulo uno. Ulono unono.
ulona haina to kuyanza au iaje ya manifeste bahudwa ze ulale ya rengwa ndi ya ulawa yanga ya abdala bahu ujo hudu zunguli enyi watatu wana hanyu wa violewa enyi wa babu wana hanyu wa violewa enyi yu andu wakua na hanyu wa tola muhazini enyi wa andu maulilo wana nani enyi wa andu wa shiboko o andu wa mahanyu wa ulawa wa wafu ganyi preya uduba o mabareni mwamberi lemewa hau msamrohoro anga mreche msamrohoro akaribode Kombori kareda ora rempira janvier uondo umsomo uondo unono uende mununo bayirumle na mrengwane hawa mwede li parisa pulu tao li rantsi azali asemo mala azali ngumwe krazeni rani rowana hanyu rowa tata hanyu rowa baba hanyu mfe mono juzi titi amba video yawe ya mpira tikaura mpira Tikahura tena tikahuju wa mpira. Shawallahi kenjo ujiwa na mpira na kabati la pitali, kabati msomo, kabati unono, arumenti yangu, tina ukafieri neti ya hangu mimi. Tina ukafieri ne komori, tanke komori ngewe na mnai. Gamjo kafieri kengavo amani wenti juu hangu. Gamjo kafieri kengavo msomo, kengavo unono, kengavo wadilifu, kengavo mbayudu wa hula, kengavo jao. Kangizo. Kurupuna fami wazirenge batu sisinga rifao rendera roho rari doremi wa nruko tina urendo wa ndisinema ula asa nilu ujiwa wa nungwa josi ya mbabe daula haki wa mpile nompira gari wade gari rao da sina gavi gari rao da sina maroku awa uema liroho rano mpira rirento unono aso yu mala wa nungwa fao mobali nwa nanyasi wa nungwa fao molopitali wa nungwa fao hantaya izosa hanyunye inyi ayina mbugo tuka uria jise mbrento unono, mbrento msomo, mbrento mahakama, mbrento wadili, mbrento haina rogo za duniani, mbwede mwadamba, etila chasara ipanyiwa, karedao, garipashi yao, kamtona kaka mtushina mwapashi ya mwada mwangaliwa, kamtungufi ya mwagalawani, azali daina bari, waja wa renge mzimba, wame inabe loteli yoyo hao ilonza uzi, abasa wende wa waha loteli, wende wa fanya lapitali, wende wa ihanti dar salama, wadamba na mjebeze nungo piangi sobanu, Et ma ministre des Affaires étrangères, et ma ministre de la Santé, et ils se sont tipés de la houille, car par contre, il y a un des affaires. Nous avons gagné la pitalité en bas au rond, ils se sont tipés. Ils ont même gagné, ah oui, qu'est-ce qu'il y a? Et quelli, baingé en roupie à Waitawa, et Zendrabon d'Abo baingé en roupie à Guazi, Fanyao. Mimi Fahari, je m'en fous à trajet sur le mime. Nous avons gagné en Paris, ça, c'est dit qu'il y a. Mimi fahari nti yangu nga manzo msomo, nga manzo unono, nga manzo maji, nga manzo mwenje, nga manzo shahula, nga manzo mahakama, nga manzo amani na usalama. Ngeindo nilo fikiru kwa zampira na matembezine machaya yao. Nge, haina mdunede hempa marifa. E ulona mizingasi na maungo hitwani na ede iho ya joka uona ukandu afudhali. Mimi tina ukafieri ne komori. Rahane jaona o anama wakaruma amani. Rani chauna mahakama, rani chauna msomo, wana hatu wa soma maudu wa jorengeze nchi. Rani chauna wakamaji wa joela mrasio birana na mdua fikiri wala birana na buzi dume. Hafushebi wala kachaela. Rani chauna mdua wala kapatiba msi waki. Iyo nchi na ujua kafiri. Nduhtie hana na laga. Mimi, shanda mimi mimi. Ya bona mdeje itena mwede mwede. Oto yi wala mdute na haja hamba. Kai pase mapesa atopi ya muyarenge muyabehe nije. Delegasyon. Yode seher se dejo kwa upashia. Karendara nese la kante. Shaka mjadu hama ijushidie enti rendara iwanilia. Amangila abo tikanzari mwabia nikana. Na mjue mdu mpira mbrenti ya zali. Ya mtimizi nila nino wa mzayani nino wa baba hanyu watu mahakama. Mwanamshu watuto yi. Mahaya mwone za mhunda jusi. Mwono wandu watu kujulo malahoni wa ulao hifa orengo wa ufungwa. Lukumani basi ya isa hafanya ya jafira auna Hadubu mde ngutere sono reda hizo yanta warumwenti yo ya Abwari gabo sufai jihadi ya mayayalo niyo Gabo Muhammadi Ramadhani Ulio ya wangari ya peplo ya komori Itandi hao Katina janizo Shawarari ilo ni mna lukumani awarende tihindu Gamtimba wanayo Abasahi na mzate mkomori Guso komori ngu tatayo, bahari ya fanya mahakama ya ukangwa nzo Owa uwa faina, owa uwa bepale, owa funga bdala, owa funga Awuka mimi mtuda ili anruwa siyasa hakuwa basa inu mimi fahari, ha? Mtuwa da ili wawu hakuwa wawu Bawa wawu amba wana partie, fasira partie yoi partie ilona wandu
ilona sharia, ilona mamilita, wanzo wajua rumeti, na wese parti hizo tizi iya, tamba mtuanza ni wane mdu republik, ya juse mafoto, ya mbe woi mdu kada hazingara. Si singara nzo ida ule haki kara zoma kama ya wandu pia mama di mana sale wandu oti pia ina mbia dolomio ya fungu ya fungu haina mbia ula wafanya mahakama shanti banu hauda ili ya parti mimi au shapo wa parti mimi fahari mazifu wa parti wao ikawla zimu nyinyi biro za hizi parti za hani rae jua rae pdc reze parti hizo nyine ma lazimu mtende mjusema milita wahanyu wa kepre atafaina baya ulwa wakabati chefu wa parti wanu yaba na mprofite msi habu mfanyi madamanyo. Mzibwa ya la madamanyo ya situ. Situ rada ula ya pulani makafiri ya jalo ambari kufanyo udailio mahaka amari ya dura doleo mune sinema. Lali manabuliwa. Shamziru arumama hati jimiga viba asikabati dura ya mrudai mbarugo choka yonsi. Ni wanru wa ikoni maulilu wa mahafa. Mdazi kenga mfaya wonga mfaya wonga mfaya wonga mshanje madina wonga mbila pizza o. Sha inushua na ifanya mimi fahari. Njua wakati ndetu mwami suri tijabu njanji ya rumaparti. Tijaza ngu, faranta. Banda na jakomori, wanonga badunga, mbema na mtu jara rengeze nti hindi jawala mzee ulo marse yola. Kambe majari. Ema na mtu jaba afanya hindi. Tijati somo ya abo, tijaza ngu faranta. Hata 2018 ya mwanashe wangwa uluwa hafu. Ranyi siha. Gurupunda. Gabo wangario wa uo mwanashe watu wa hafa. Madagazo nwanya anawenda wa wareme yao koti no zina no ila antrede haunyoko. Gabo wafanya sinema ukabala ungu wadi ili yao madagazo no wa ila arifu na tutu waranganyiwa. Shabala wakanza waringwa babi za hazini bazi za magardie. Wadu ambasi ngarjo uzia. Ngarjo uzirari ya babala mide shefu bala. Warengwa wende tena. Gabo wazeboko. Ikawulazimu wambia onduwa na hatu wa ulua wa hafi wa numunazali za baraka ulenda tobi ya medazimu. Wada zangu wafaya kazozi le soba na wakaa niti mharuma uo zite hilo. Mharuma wa hanyuwa za la urenga ulari ya ulata. Wakazi mba izasha alibanu wa juha lonjo mobirodo. Arone ya zali ali imamu. Gabo wanama watambi hao shangu wa muoni wadazi. Shangu wa ri sutene ora. Wanashwa hatura watata hatura. Wanama. O wa misonda si, aunda abi, no wakubali, ya ukana si isikari na udaza. Si isikari na udaza, mduka na ujaya nje mtana, vwakana vwahiri, ya ranganyu mji wa hatu, ya utegazi, ya fume wandu, ya birende, za ya magumbu, ya magari, ya mkutsu, ya ola, tojwa nyo ya landapi. Warengu watoto wenda wafanyu bordeli uo, wakeda ona o, uo wananyasi wa ulo wa hafa nezirewe, warenge mji maude wa mlate, Arabi Sauditi, halafu wa meridaze, mimi tifanye shuwa inu. Mengoni mwa wandu wenji wa ndea o, wao wandu wa ikoni na mtuje. Wenji wa nila pizza o, wao ikoni na mtuje. Shaiyo ketuna bahabari. Wallah. Inushua nafanya. Mimi njaparo. Profu kena tishami ya azali gori dharau. Belu gori dharau. Ni wandu marira hito kambi dharau. Alafu wandu wa ushanje madina walidungu wa nila pizza hata yekitikana bahabari. Aske ti yo katita wanti yo la pizza tena ti zi ya. Au ti chanje le dina, ti chanje pizza doye. Ani brake ka jwa imru hitri. Jawen ti wa chanje. Changa mi banu. Abo ti zambe le uga mzambo tena ukana. Sina ule bako ti, sina uka fiyeri ne komori. Ba brezino angu wa fu. O andu ene mba plaji la ne mba mpira. Ba se korona inuwe haja. O ambu amdua tiro wa haso plaji yo ba yu yu anga mjo ufapi. Wambange ya mga dubaku yomo dani rife. Nasikari janiku wampa hazi siyo ndari huzo wana maja. Ya opu laje na mnei la juwakati gala wa yakaya. Rimundu bainduriti. Ya mga msao koronaidi ya mzigari ni mfe. Au mba komo dani mdali mfe. Bo matuni kwa hindu mtona hindu shohula. O amisi roha mba keda. Ana mayit. Haina na mnejoka ya mika mipinda. Basi kamna uka mabinda. Kamtura hata majima ela. Kamtura majima hanoa. Kamtina mahakama. Kamtina msomo. Kamtina unono. Kamtina barugu tuka yonti. Halafu msubuti. Mwede. Tila. Enda hava na drapo. Waza. Wanungo juwazo prezita. Wanufa kuwa mbae. Nushawa nungo taho. Wazali. Wallahi kena katina una mubarak. Naona Zainu Labidin, naona Ali Abdullah Salih, naona Kadhafi, naona Saddam, naona Idris Deby, naona Nupia. Hai,
walado wasoma wakana akili wakana mvua wakana majeshi wakana mali walawa amamba yiro tsukana mana gejuze we gejuze we amgira bo namde nouvelle namchanje madina ama tsizamba ukana watoto wa mtuje watoto wa mtuje mdungo chanje madina mo lapisa amma myenye ukana tija mtuje yabo amina wanama wanzani wangu tikaura mpira mtuje yabo wanama wenji liko wanzana liko ushidia na mwede mauziseze wazila ulebe ala afifu wanama kaluwa minatengu jinji la mtuje wasaidi yao yezi wawe yezi shakapati ya njiyaba ni yanilapiza tijo mwabi ukana wa uwa mtuiba shuwa shanje wa madina ukari azali ya mtuje ya wama laba yaoma laba ina mru udaidu azali bae mtuje eka mtu wana kama mimu ikoni nunga mambo ikoni sijao nunga mambo mitami uluka sijao apu uwa ulaba kia munga manza wa mji mtuwa tijua urangee zijua umanga mizeni na mkenaki libaba nata mtuje gabu wenji watu azali Allah ingabu wenji watu azali kia munga mchanja wa madina mdo nilapiza ina kati mdo fanya jao yu kutuwa marugo amadini inga mdru ekati fubanu haba sahim bwana inu Allah ikelo naharara. Akwa mimi nga buwanama wa ulua wahafa, nga buwafungwa, nga buwaviolewa, nga buwatola muhazini, nga buwaturture wawo, nga buwambako na upari junda kumori, la wadzazi, la wababa, abu, ikartina maesha. Kabati imaji, kabati imwenje, ngufikiri ukana, mdungu jukana mbaba ya umdata ya umananya ya kemwade. Mdu ya kekajungu fanyu wanui foni pashi yeba, mwanama nge mwade na mrenge ni mbahi zenge video ni libiendo, bimba hindu kata, virende, kata, kata. Nga mfikiruka ya umaesha yao. Nga mfikiruka ya umaesha. Yauti maisha. Yauti maisha. Aina arumani mbume zankidi. O andu walu farante emana watuma milioneri hindu watuma miliardere. Allahume kemru ajabu ape maelene lefele kam nikanimli. Mdoro mwea. Norudimo kaka mshukuria. Ajabu mfanyani sare mvaya. Amlisinimli mkura. Amwere anetra. Amwere anis telefoni. Amtreteni apashajaza. Amdudi mdo mlapiza. Mfanyo ilimu ya sirejei. Mwangamisa. Zoni zori mlao mwaoni. Abunge ya wekenga wa wanfu wa mtuche. Washanjeo madina hao. Wadwe nila pisa. Iyo mtu wanaka uwa utoto. Eka idiri sango usahili wa azali. Ya kutona kanga mambo nono. Na webaho. Gea wa wanfuja kwa tukwa uja hangari wa mbiko nila pisa. Uwa ulaba. Uwa ulaba. Shanga mtukana kwa wanfu wa mtuche. Wenji wa ele wawo ya ukana wezi wa mbao gena haki. Paskwe wanezi inu. Ikashuwa ni. Abu wakana. Namna umran hitwa pia. Ika mita mihuli, wakana namna umran hitwa pia. Ika mtuhani, wakana namna umran hitwa pia. Apo eni ya dhulumu na dhulumi wa. Ya renda nai, nalibwazo. Shabani, inti kode ya miraya, wangu umreto ulaba. Inti kode ya miraya. Inu kodo, liwanilia onti. Ranzonti ya tuyenendo. Hau o wangu wa yemituje pia wao serisi. Wao pia yofa miyazali. No, wabandu watu azalii. Ikono wa rupia huko ati azali. Kwa ati juu wa pia, kwa ati mamadu wa ntipia. Yabule lo inu ikhtilafati arai ngarwanao na dhulma. Kiabu fikirika na abu mii miwa na ba azali, gure ndo nai. Abu nga mtukawu na mune wa shanjema zina mune lapiza bari mii. Mikani mii jau jau jau. Eka mtu wana katuwa ikono wa lapiza. Wanatuwa mitami uli. Uwa mba ukana ritira li avata raka mwa lapizu. Ema natujo mlapiza ni hiru. Nyo andumo lilo na nyanyu wa hafa wana hanu wa viole wa wasa wa tolomu hazini wa wasa wa tungo kufa mongala wani na hapo ikabide kenga jipa lapital wa wasa wa tolomu hazini mwede maketila nyo nandu wa mdo zina ya mga manto libali nede nata he mabuke ya mafule rana ya simini nifanye jo bandu ya huwantua ni jendo mnika ni mzini yani yode jo mjibi yani gena mwime wabam nata he kufre za marashin jendo mtuza nipo izo mdendao taban wengine ushabab kwa uniko majamna na siuno haina mdoa basa ya tia mfili hene ya shura ne tasuma u ya mfili ukane banu gami mbuhire banu kwa basi wale yu kwa tina maji kwa tina mwenje shana mbuna mfili ukana kajuka urada sina dawabi na dawabi na dawabi basi mwetu wabile turno yisa e faranta wala unwa nwao haukanga bo unono na izuzo ntipia enyi apo basi msanga mnuma diwaza ina mdoa batibili tetrashoso wanu itilwa ni wandu ti wono komori da ina maroku na tijino bina do bina do bi c'est bon ya bo radi ndu o radi ndu ar mum dum takiki
na mnandi yentiro ule meguni endongo yawe ya mado do mpira abukwa tao machi watu wabia nukana ewano pira wadu mdeo kwa za Komori ewano atuangali wanda wakenda funzi huo mduja na ima rosu kiwa mbale dingu ya funzi na mzi yamvio ya wabasa inuna wabasa yamvio ya wabasa yamvio ya wabasa ya ibale yoi imbe faransa ba wongo jo funzi yani ewa mtu ushindo ula wawa himanja maore mfao mo ungala wanino mo ya udar salama kejusi kamjatambi ya mwanamisho ula ndadu wamba ukana la pita lita inungi yonezinu na zabani ya dilimamu Farhana, awingi na furaha swa. Ila pitali inu ya Komori. Inungi ya nazindubie ila pitali inu. Mdumdu waji, Allah heketi hiviri wa mwoneze utorutu nga mwoneze tere na zinu. Kodua huwa nruwa somo ingenieri Komori. Wala wa somo ingenieri inyu bae janjiro isaisi ufa itambandia ufikiri la globe terrestre. Uruli uono bala, inuge vuja wala, enzo wabili inda hula. Uruangale mba ikuambe ipasua pasua. Uhura uwehe. Beto de machi, beto de machi. E machi ya lele sabala ya ringe sima enza yu rongo mtaka wala wakwaza wala wuko tofu jwanga wama ladifu. Kiku jango nese nyiba sine ya mne machi, nele mataa nese neji. Safi madi. Manza barito shilo fanyina mnaimu. Isa barito kama serye. Mba wade titi, lemba dala uyo wapo sebo. Ula, weza upashi ye, yoke na kachaw. Badoli prani mbugu pashiyo katutuwa ya mbelidie ni ziwa, katutuwa mbelidie ni fi, katutuwa mbelidie ni tartini, katutuwa mbelidie ni... Wadwa inga wanduwa bela nyama. Wanduwa pashiyo wa bela nyama, wasa kapasi ujube lwa telefone, ujube lwa mba nguwa, ujube lwa mba nyama. Kamtushidu wajini mba nyama, nabaiza mbawa zanku. Ewa kia wa mbugu jodo hoi kuhu ya yumi sejamfamanga, ya mbelidie ni mjemle, mdere mele kwa timo zina danyi na azali. Savu fe plezir, uhaya tamadu. Wadwa gila enge Unu do to mwa mene bene ba fenesi. Jako mori. Kamtu beli wangu wama beli lwa zin machini me za za kweli za kukwe ziti iho za wime stasyona. Izo sham mbrugu mbeli lwa ninyama. Ama mbrugu ya bale lapa ingo danike. Gubale mba ziwa. Ni konjele hendro ba yo. Ata njo wa sidi yo kena kute konjele ha. Na mungu wa zina, mungu wa furahi, wa unu mbrugu wa daili wa daza wa lala. Wanzo. Ntori daidi ya hunu. Yabu ni mashababi, ni wababa, ni watati. Ikani wanadamu, mjua wizo mantao. Mwanzo mkena maisha, bora. Na mjua ujua. Eba nukua tuja. Yari ya mvyoge josi. Wakua tulu hawa foja, uja. Wadaze, wanetie maisha. Mema ya hao, ne masteri ya hao. Wajua mdaidia ni wanyumdaze mduwa wana malaba. Inga ni pray. Kemomba msopareni. Ngamfao, keda majitina. Haina namna ikayo ngamfao. Haina usiku molopitali, mobiro, mopirizo. Ngarisi hao, rionezi wa zali ya jofanya. Ngabu wanru wamba ukana bainge abasa inu wapari satitino. Bikoju subito fanya rongo. Bainge mkinisha ukari, abdala gwala waru ala hitwa. Shami nyezi mwujo mhifadida inu wanya nyamoti pia. Abariwe ya mbwa izu ya rendao. Abariwe ya mbwa izu ya rendao. Ngambwa reo jomnike eshe hitwa shabdala. Ngufanyo ja Ben Salmani. Itala anabi. Ngufanyo ja Ben Salmani. E mjwe zajiri ya kumja jomwa Komori. E zajiri. Sheikh Abdurrahman As-Sudaisi. E imamu maka ya doha mba. Ben Salmani weyde mze. Ben Salmani weyde mze. Na wajwa kana weyyo hamba. Walad. Weyimna ijana woko. Ajite. Al-Murahiko. Oui, mne jana woko kati mwema. Ouangwe, ge agite. Ambe nam nike jayitwa cha. Jamal Khashoggi. Basi yam be arriva e gwanze yam be jak. Ben Salmani yam be nam nike jayitwa cha abdala. Gam mwona we mahala rawa suidi. Ari Césarieni, 1800 euro. Kem rakubali na nam lemba hindru mnumba wubu mzalo mohanyu. Nam mnumba wubu mzalo mohanyu. Nga mwazo mdia nambi ya ubinadamu ni wambaga mdumao ni watu. Mduna nambi ya ubinadamu wa huenda haru mashuhuli. O anduwa wa mbengu wajao wajewa rengebwana harusina bibi harusi. O usiku anduwa nuwa bidi wa furahi. Zambane mwana mamhaide la rusani. O usiku bwana harusina bibi harusi. Wa furahi yu haru mwa hayati wa hawa. Nga mjomu marenge kweli mwedema wafunge bahari wafanya infraksion. Koronangi yu na mziye na mwani keze tere. Na mfanye pozisyon ya ukana wake wanruwa milise. Ba inge mjodo liwa. Eketere inu ibidi irenge wanru shihu ina irenge wanru majana maili. Mkaze ziri wanruwa onestalasyon ina mna wanruwa tuka mjia basi. Haina mji wafanyeze shuliza wanru maze teren. Yofasili
wanendo ngode ya kile kenge panyo hazindro sheka ende vakansi ireleha irarilwa ne haina bira icyo sa hanyunyi sheka mitsa mihuli moroni ye MGP yango anzo afanye hafla ngwaoneze terenza hao gabwandwa bimisao hamanda hunu kwandwa solio juma mbuya do himaja kushabala wakauni kamnanu bromshashi haanza mapesa ngamchiao mchini mwede marenge bwana harusi na bibi harusi marenge mwede mawafunge ama wandu wahiba ama wedzi abacha andu sinyise ngamjule mmalamanta haumzi hafla bas ekemunuka ngabo danje na ngamjoka danje so dublona atana ubina damu matuka mtaye malalao matuka mta dolprani unuzise embaiza kremu zise embaiza poma dizise embaiza Gani na hajana wana damu geje kanga matomu masofu. Chane si wapare manu tablo wa komori wa paranizo. Abunge kwezi watukufu. Upande wuri kanzari mwambia ni wakani nganyi paritiza politiki. Haswa de zenku UPDC na juwa. Eka kweleze paritiza hanyu izo paritizilo na wangu. Na mpreparo wangu waje wasihe riso venti ya hatu. Bama baga nina mamilita, mwamba mdhulumiwa, mwamba nina mabavu, nina fievu, na magalie mabavu mapuha, na magalie mamambro ya wahanyo, mamilita wahanyo. Hauba la nika msina parti wala wanru makanari ya lima kautuza, wajawamba stola mwanza muwena shile sera, narendera halewe lebonga. Wajawa alishaka msina parti. Chantuwa ono wanru raka waona harumwele juwa wajawa raka waona wawa. Wa ipedesi wa nrojaza ula pia, mabavu ya la pia. Ike wadwahi kabatushila wabasa grupi ya poma wana wakana ngena wajehu unumaishia ukebamba wabadubu wa nruhula. Shanga batukorika mnama na demu mzima hano mewa hula hapara nruhule ni mnamu nikaralijana ya ulu brochete ya ulu sigarete ya bange ya vuru. Sisi deribirili yao shayuhan, sisi deribirili yao belu siwamba, sisi deribirili yao maulana. Yonde ya mfira ya mhurani. Emda zaje, zambwa nelejiwe, emla laje. Ni wandu mtona maji, mtona mwenje, mtona shahula, mtona msomo, mtona mahakama, mtona unono. Aba samtu kwa mtona mdoro, mdoro ambaringa wandu wari mpira. Ema jweri wao, gabti zamba, gamzambo, kawao, ima pesa walona yo, wakate korona ya haja. Aina mdoro tojoka, hawa hala pitalo mjini hawa, ema jweri warao Europa vanu. Wanu miudunga, miuoneze mwanta wali wao. Kwa tina janani, ya brege mapesa mwani ketela wadu wari mpira. Wanyumfe ya wada nyino wa mzayani, nuwana shwahanyu, nuwana hanyu, nuwajuhu hanyu. Na mrege mlipeze biye mwede mwadwa sponsori mwuleze tirikom dofa ya deveri deveri. Shaizo mangamizizi wabidi mkenanti mke wanadamu. Jatwe daru mpira. Haune daru mashuhudi. Aba sayino elefu. Shukam tukwa wanjiko na uyele kapati machi. Kwa fikirio wanadamu wakwa tukwa mta machi. Yalonda. Kwa wanrotunda wama jiwa wanruwa pishia uwa atawaziza. Kwa mtuko fanya. Kwa sisi kerende ikona mta. Sito jiro bari niri fanya jesenfiri. Riendiri eleri tsuguri to mishipane ne majongo ma. Kemduwa remane le buhu. Genyi. Mjudu taya mamu nurenga mabu nido na mawe na mfunyanya na tidao. Mdoji tabibu. No. No, kebidu anruwa ilewe. Ndakarti nanti. Lezahe li fujari la sisi. Ashebo hudawu la wanuka rikasi na virofano nanti. Nanti. Banyo utuwa papa. Wakati nafote watambaga mnaone. Mwanama imerati, kwa jolo jabo jao mwere ya ni mabombo ya mwetere tuwa vili wishi ukaku utuenda kutufanya hazi. Izo leza mbakisha, ayina usika mtuwa wakana, waja grupu utasini, wavaize jile za vushe za hola wando wakenti, wakazema kasketi, waja mweteri, waja msaada. Misaada kenda, umoja kenda, imajinga kenda. Misaada da hivi. Ayina musaadatkum ya hukami la arabi. Aina musaadatkum, où sont vos aides? Où sont passés vos aides? La France, meilleur ami, des relations, c'est la France. Vous n'avez pas de l'eau, vous n'avez pas d'électricité, vous n'avez pas de l'éducation. Eh, il vient faire le cinéma. Garelo a préparé ma jugine ma intelligence. On a balayé d'abord dans fungé, sans bien dans fungé, oui dans fungé. Bah oh, quoi dit? Garisoma, oui, nous nous hukumu, garifanya formation, ça ma jugine, ça va. Batonie za maavoka rijangar somisi wao. Hawla wala kuatala billahi. Ata mpakadea basaka msaidi wawa na magozi. Na bantole na bantole wudo msaada wa hanyu warabu.
Aïe, l'hôpital Thaïlandais, l'hôpital Thaïlandais. Gyo d'ahoy, l'hôpital. L'hôpital Gyo d'ahoy, l'hôpital, ma washiwa yonje, ma soa fi, là, de tcha. Tcha m'te doa cinéma, yo. Bari kom tcho ne misade, yon amna ou le mengo, on yao. Ne misade, yon amna ou le mengo. Fanu re de yon an waka, yari zuguli, yari wo, ne de man ar tcho jari rohoro ni, o an tu ar rohoro, na kazo ar maka le si, ou ya kazo ar ma ito pindo, ya le le sem limani, yade yare mani nam nazi, yo ya. Chasi isi kabati mjori shangaza. Au kari denge ngari wona, ngari tungao. Wakawa liko li azhari malambo hilmiyati zaituni Egypt Allah intulati kanti abtika wone namne nyumba yoka wa itoka karibu nami tido wona mahala jakomori enge wanu wanu wa soma waha basi mahala jakomori eke uti mbiko fanyo vita e fondasyon mdure nga gudro inji haipi haiholelea haswa du karibu ya heze poto e gudro ila yuzie maji ya tido rema ijoze heze poto Omuonezu maziwa le wandi sosa ufa mamdu ya remani mbele mbe na wale mwi. Iyo gezi yao imaji. Eko wandu wafanyo pare, wandu do unguwe pare, sheleke wasi ufa, itutoka ama ila ula msitirilanyo haibirao. E pare ungu habanu, wandu do tia zuma, antre ya heze pare, ili, bada, magari nezeru ngo gezi fanyo wanu wandu, Allah ya alamu, chake na ututambali ya pia, Usitusa ufomu mzima uluwa suili hata mahala katha. Shawa ndudo tia ziru amana ya uzia ya usepare. Ipasu amana hata mahala katha. Ngarijojo urepare unushaya dunga inu basi. Inu sektueri ndoaji. Inu parti ndoaji. Hamade metro namna ila. Ya ukokomro njia hunu shangabo namna ya uwana. Nefe iti wa suili hula ngarijojo ukupe. Mbidi ila wanduwa hula ngarijojo ufukapi. Izo sistemu za unduzifikiri. Shango tuwa unapari yungu haranziwa na watai wei ziwa hitame lange tuwa enda na huja. Epa ya nubo mzunguli yao na mtaimbeza kuduro batimu na gama vanu na mbeze mumbaye. Mtime hata yangami ya pia inda ila pare ya juzi. Nga mwena uyo pare ya aba anuwa biroza mbani, aba anuwa biroza juu, aba anuwa hama wa anuwa tasalia nao. Tola hula, tuwa ihunga. Yende na mneti ili yu arumeze pare. Leongari biroza juu, aleongari biroza juu. Okay, na mkera adinyo anuwa heze parti za siyasa. Mwambie wanro hanyu kati haki. Na mwambie mamilita hanyu. Mama udu wekaza li hafu. Eka mwa benze njide mtuka uja mwambie. Wanushidoro lona onduwe njinge video tufanyo shari. Haina wanu eparti juwa. Holio yode nkuge video cha eparti IPDC. Holio yode nkuge video cha eparti cha ucha. Njido wahu. Njido wahu. Njido waze. Njide ma. Gena na mtendezo onduwa mdugeni. Kama uduzo hicha njide mtu urenka. Hawu. Mkeradhi enu joto wazali mumbuli ya baingenge na uwayi wa mana damu. Mkeneze maliza hanyu, haina mwabajuka voti ya mjia mwede. Shabasa, gari mwabia oni na mke tranquili. E ujo sisele bavula hae. Mwondu wanajo mnika, cha usufama dibwana, eka hasisi wa unkazi na wabambao. Eka mahamuda sisi wa shomoni, no hae wa shili. Eka bala. Aungapo wandu wasi hao hao wandu katha ili bavula hao. Rambe ni namna hiyo. Marseille na Paris. Na Lyon na Dakar. Nisi emiji wanao wana inu. Kwa wandu walo wanu wana miji wanu wajao. Bien sûr. Zoni zora kanzari mambiyeni. Opande uo ya ukana. Na mpreparo wandu wahanyu. Watende bende mgo tomba. Wabaki mnaendini mtiti. Wabaki mnaendini mtiti. Na mwambi yese mwa. Zongari zijua o belunga ya bamba gari tao pare ranzi morona ta ijo wazala ba tawule molali. Lizi yeba. Garanza o ima bavu ya lune mashuta. Mtujani wa baba nwa tonyo wanode bavula tukarjani kwa jao. Wanike bide urenge mwana uo. Kebide urenge mwana uo ndahu. Kanze mwana hawa rengo hazini. Au kanza azali no hae wabaki. Kebide urenge mwana uo ibaba nwa somo. Ebidyo rimtsinzi embeba imamutsoi imamudau bi ngamazomba kiumezi sino mjwamba tichao abunge wanasicha na wamabeta watia mbahuma banswili ele janvi wasurumene wa juhamu wongo wama
kabajajam koko hunu ya la France kabajajam Nigeria hunu ya la France kabajajam baba hunu ya la France wadanganya zina kusi wede namna mdumbenda naye banungwa uchao kutujwa ngwa lalunda huvi watu hawa sampanyi hapia hakuwa watu wakawa rende naye ngwa tahao nishukurie o wakomori watefikira ya petition wanungwa bwandu ambao wariwe ya bajao amjozamba kana nono c'est honteux. Quand je vois tout ce qui se passe en France, bah ingo watimba ozena ido wa Komori. La lumière 24 sur 24. L'eau potable. Les routes, les infrastructures, tout ce que je vois en France. Un petit pays que tu dis que ami que tu n'es même pas capable de lui donner à boire. On dit pays ami sur quoi? Notre amitié avec la France est fondée sur quoi? Qu'est-ce qu'on gagne? Le domaine de la santé? Non. La liberté? Non. La justice? Non. L'électricité? Non. L'eau potable? Non. L'éducation? Non. 5%. On n'a rien eu. Avant la colonisation, après la colonisation, on n'a rien eu. Donc, la France est pays Andrenga, il le sait ou il ne sait. C'est la France qui m'a adopté, c'est la France. Aurenga, déjà, ou la ta, ou nous, ou si ou non. Si on a un monde, ou non, comme la ça me fait vraiment plaisir. Et m'zebani, ou m'zechaban. Et j'ai eu un cas où tu fais un et quand vous faites un peu de faris, si vous avez un peu de communiquer, vous avez un peu de l'entrée de la union. Et si vous faites un peu de temps, vous avez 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 un peu de temps, na mwono wa funga mwazi, na mwono wa viole mwazi, mrenzi sirenda wa mbaa sadina lao. Hawawe ya funguwe iliberewe. Yama nini yule barangu yichuko msalamisha ni dunia ni basi. Nganyi hama doa nafiki wa kari hide Afganistani irengwa nema talibani. Abo basi wanrupia nga wachua ufuha mkatuwa nkami. Bawa uso makurani, wa uva nkandu, wa ukwadenda wazi. Sheke mbaleze bombi mjwa mbombarde yoke itinoka na problem nyinyo wakati yonyi masuni. Ni wadilifu nyinyi wakati hiyo. Yo amfera hanyu no wongo wa hanyu ne maarifa hanyu. Chezen tiza tu zi bombarde wa zi kwa sumu. Anguwa ula wafu wa zemeli zi zamisi wa kamtuwa bata nongo. Chazi inu anguwa ambawa ina mnajukanza. Anguwa mbezi. Yavo. Na mangalo wa uwa o wafunga o waviole o watorture o wanosa wanduwe vinyone le bank wa wafira o wandu wa rinda uzito biyambi. Mwazie mdeti si wanrendaro remba kio ya hatu. Nitsolo mtambisha ni basi. Mtu wambake neze mbeza nyurezi. Mwodo upande u. Yavo upande u wa mwiso. Mwodo mwambiani. Ya ukana narido hamba reshiara abure. Chitinu ya ukana. Nyuandu mafanye petition ya ukana. Wa Komori nga rivote yo. E ujo respecte Komori. Macron ya jokana roa Komori utanganya ne Afrika ngarenda u country ya hawe safari ne kemari le penare nge woti mnyezi mungu ujomba ba kipata tangu jomba ke ujomba endeza ngu jonde za shawa ndunga ida wa voti e ujo stay hi wan arindu ra voti se da mada ida rengo wa voti wa Komori banu ama usao katina fan abu fundi bulo hunu dungo da ili yare wa Faransa wa Uhusilamu riulo wa rifu katwamba rongo rifungwa katwamba rongo viole katwamba wa dada wa soko mori wa baba wale ngwa tsao fungwa katwa paro marongo sha u fundi mu Faransa nguto darasa ngwa niliwe Faransa shemnati wa hahe hadaza bange na wandru wa lo haruma le janvi zabari mloma na ifubwa Komori. Zabara ina ya chamwambia ni rungo mtuzi fikiri mtugo mtugo roho rajao. Chamwa sene leki niki wa Junaid, Junaid ndo. Dola ya wa enda ya kada inu wandu wara ito yunga nyanya. Faisu wali ya tuparu ambabe walate. Uishi ya wala juzi izu ajaka amba fatah. Junaid ndo.
Patron de soneleki wa isa harenge miya ya ukakaba na ukagiza wanti juba nutena na mjipange. Hawla wala kuwata ila billahi. Tuwe direktor wa soneleki na mangalize diplomu. Aba urere mweje utakoto uduwa diplomu. Wapangara tumba indurile mjaka mchuko uzungushi ya mashefie. Mwaba mdere malalao ya he corona mjaka mchuko uduwa mota. Mwanda malao ni mwanu mwahibati wana mituzi na hindi ni mwahida. Badi wanu weza shonga uhosa. Badi wanu weza shonga uhosa. Aina usikurutu ndara rendo wa mabombo ya nkutu yao la jana mba. Wa isabaja grupu utazinu na mpaye mjama ziwone zinu ndo vya mwere yani. Zinu emireti. Zilambe se ama alike mnunge na ilifu bala gazi. Limenye hamrali lata. Na mbidenga po mdiva herange ya po mdiveshe wenza shonga tsao walo. Walo iwe iwaveshe. Wajama grupu na bandura vaye. Lwa aeroport sasi. Wakase makofi ya neweneze jile za vundo. Wado zungulia. Wado zungulia. Ola duwani wangamisa. Na mungu hawe ziuno, au kaka mtina pare, kabati magari ya nyumeni tena. Wako wajojane magari mge mpashi ye, mba za mortiseri zifanya azika domili. Wazilo watibehe. Sha kazana bo kamali swefu. Kazana bo kamali. Kazana bo kamali. Shukran. Ah. Eka huo mono wakaya watupa roroha ngena mkazani. Kwa mtende ya nikuwa jaroha na mkazani, babu wanyu kamna uroha. Cheka wa roha, kamdwenda nufikiri. Kamdwenda nufikiri nyu wandu mdwene nti yu wabasa. Ah. Wallahi keti jokana kabati tuwa mayate na yukazali ya rohe. Tijoreje niguni. Nivumwe au ndo walala nukumea norona. Shanga mchuka zalingu joroha, yaani gujoroha. Wadwa haya zalingu joroha. Inu kestiyo ya masala, ya ntau, ledi ni mdia ilewe. Ledi ni mdia ilewe basi. Ya uka, eza bira zambaje. Izo, izo na kanta mwambieni. Nga mjoda na utimizi ya uka usikuwa juzi wabula kavia, nishukurie. Wa komori wantipi ya ikayao. Mzadze tola manamshe hatu ntujua wala mda hubi. Yaka urongoa ya onese ya ukana. Ema hayabira waka kadhia. Ya he manama Ustad Jibril. Ya usedha habu. Fanywa madadare mahakama na fiju andu watu hui manamcho ya dhulumiwa. Wandu wa juha pia. Itabu yone liwa na zangarona. Jajajajata. Lelo idaranku. Na mangale majumba. Na mangale ze plasi. Na mangale mapesa ya ho wandu walone ze hazi nkuzinu. Ena mnawayalo na yo mjua yanu ya hundi hada. Waja idaranku. Jeze biro za tuwa mundu. Shalelo wahati wa dhahabu. Itua wahanu itua lakili. Itawaje suwai vunzi wa irengwa ihiba. Ea hibandu, ea kanila kilendo. E dhahabu hiyo, timaha kama, ema avoka wambangu wando wadai, wande wangari yomeki, bambese wambangu wajouni kwa menji, e komision, kabati uhisi ya ukana, vahanuzi njojo hunde mdumusha hangu, wawandu, wamoroni, madhamana, e direktrisi, halafu haina mdumamba, ema nukweli, gramu majana, huwe daza dhahabu, zahana hizo pia zihibwa, wanduwa daza kweli basi, nguwa mbao ketu oneha. Ngojore nga karjo hunika, mba hindu inura likumbe. Karjo hunika rali nsano. Ngojore nga kuna ure nga mana aho. Yora likumbe, teletea mavoka nguwa zoa liwa rali nne. Njamu nilati wakati, shanje biye ya rali mbili. Izo zonti pia, kamtuanza mzikali kuile, ramba karjo hunika rali nsano, rali nsano. Gena mwede mwamnike dhahabu ya himridi mlive wa nruwarengwa waje wa mdaili ya dhahabu ya. Eka ngapo, eka kwa nautoba la mbiyo pia ya wende wa mangarieni. Halafuko ele sirikali, prokireri ya ministeri de la justisi na wanti pia mdaza mjua ukana
mzatewe yare ahibiwe tahabu ya homeki, mdasa mlala msiu habasi, kamtuwa sahata, ha? Mdasa mlala, she zatu mhusuni, zatu husenti, uweti burinu nanane, mana msheole, mjuha mziti ya ficho, lelo, apopo marengasi inangeju sezinu, umafanyasi inangeju sezinu, na mangalua ndo warengeta habu inu, marenge mba hindu waluni yu, mapinis, mafunge, shai kamtina mahakama mge mtibu mafunge, ni matoma na mdu yabu, na mangadie mapesa nezi assurance ni midongo oru mhirengawe ya mlibe mapesa wandu, ni dhahabu ya wandu. Mrenzi, mtijotenge za aina mdu ulona mba hindu yu haja irenge mjihundre mwede mreche mdoenda mwopo varali kumeni ya barina azali. Ezabari mtuwa uregle ezi ngo zini komisyon ya hemeki ya moroni. Ewe direktri sema na utuwa ubeza wata solisyon hindi. Ewe prezident wa hemeki ma na utuwa ula mwafa nizi ngo zini hindi. Wanumlele sena mnenu kwa mfiro kana wanyo bainu ijita mdro. Ayiko furi enda hubini hiba. Enda hubini hiba. Wanunga mfiro kana zinu kwa mwede ya wadwai. Kakari jahunda mshenzi. Daba. Ujoja wahi maha kama banda andoi. Mamjura pika. Namdola nweha. Namdola nweha nyi wandu mdone ntiyo. Namdola nweha nyi wandu mrengao. Bunga mjura pika iso mrengao vanu. Alafu ngamjuha umdo telefoni wandu kana namtowele foto leo meki namtoweja regle mapesa wandu etabia wandu tarjudas sheka ngamrengo ezemaliza wandu ne zehaki za wandu mwendezana kamtwanze ma journalist wa Zambia kamtwanze wenyi zo wa Zambia kamtwanze o watambia wa Zambia kamtwanze o waluna binadamu wa Zambia shaina etowai ku regle wani kamre dhabu ya basi yamfira inu yabaki shaban kweni ngamazao ezamfira inu mtoiraria udwambe ke kujaringa jau basi. Awari wenda ni wandu kula pisi, kamitola pisi wa mamba, dhahabu ya wandu irongwa, umahalani wakodo mdiyo mfanyo hasi. Wandu danyu waringe dhahabu hiyo. Wala mbeba ni hita wa hiba. Na mdibe dhahabu ya wandu. E mwenye dhahabu ya hendeza, ya mfili ni mbazani kwa ziruachi. Shataki kamjamdiba, yo problemu. Kama zondo wadazi mhibe dhahabu ya wandu basi, kamlibi mkufro wa hiba. Ika nitile mwenye mwenye mchoo singaro wa irenga wa hiba hiti. Boko kama janja mndo karjambi lwa rahaba ingenge chuko vya yamba ito mndo wabasa. Cha karjambi lwa kemeke njamu. Karjambo kana kabo mdia njoo meke ya funza. Karjambo wa jawa. Waho wa nduwa leo neze lakile. Neze kufre na wende wa ringe wende zao. Zao bedi ina mbio yoto mbara mwana mumusu. Haina mbio hibabo ya liyo. Izo leze proverbo za kishenzi za shikomori. Andiza mwana masashi na heda tanga. Kenge mba etamba kamba rugo za mdradi. Mtujwa hizo ndo vya zamba hizo. Ema kauli yanja buyano. Basi na mkerabi. Ni komisyon kenyi wanadamu maisilamu. Ni komisyon yae. Emeki. Ni wanadamu weka yao nyide matamana hao. We direktirisika ode thamana. We prezida wama ode thamana hao. Na mfanyi ubinadamu, mfanyi usilamu, mfanyi kihazi. Babo, wajiri darau. Mtambisha mru. Mdhulumu mdru, hama wandru waka uombadi wa mwenye dhahabu yobo ya pashi ya tiparo jorejeni. Bayo urisa. Na mtowe dhahabu ya wandru mregle mankali ya bagayomu. Yati mapisa wandru sanyu. Yanu mapisa heshame inosu inosu. Yavanga mazawa ina mdulo na mbahindu wa bajarenke. Yavanga mtuka ujiele ya ndao vitena. Katu mwadeo pasha ucha hunu. Karimbuli yao ni meke hunu habasa. Ngejodo kaja wana habasa karimbuli yao ni jao. Nga mjodo fanya jao. Ezi ndizoma kauja mdu fanya spiblisita hunu mpashe za mvyo mjono mjono fanya. Ndino kana onro mwere ni zemani mjono mdrege mdu edasa nyumabe. Uwe na mna na mwana maka na uja hunu. Na mdrege mba biyora sukume. Ezi ndizoma zumfanya. Izo nizo matumfanya. Enyi wandu wika yao mji wa kamili. Mli mno mzini. Wapulu wa masovaji ya rengela manda. Kamtu wa zo wandu. Mwishie mzate ulamu. Tijibala shuwa ni tijibala msalimani tijibango. Wallahi mdu yabali matraki enda dori mamdu mzate ulingwani. Matraki. Mbe ya renge ngure mumdu mzati odingoni, ya renge mbuda, ya reme mzati odingoni. Baharaka nambani versero anduwa sambala wali zao. Nga mwuna waka ya umaesha, mdugu wa mbaka ngarunguwa hautungu. Ya umaesha bina damu, mwana damu kuyaishi. Kwezi. Basi, ni wandu weka yao mkana tinga mlapi zao. Apo bandi ya wana maka uluwema, ya lazimu mwajue. Ya uka na mtulilie. Na mtulilie. Ba... Gasi na confiance. E keri java anungari rongo wao.
ngamprovokeo banyuma olapiziwa aida denamna inti denamna hangu inde namna wakahanza ekajesh haungo shanjele zina laho arume direct hangu vinje banu lapis batamba mwanjema kama ye mwana shangwa madagaso amwanjema kama ya zuki wangu muti gamanzwe mak amwanjema mwana she wangu ila rifu ya ulwa wa yenda ya latiwa alafu shanjele zina haungo bango jojo unipo she hitwa halafunga mujibu ele jawabu la uji la ulazim ekaondo hatu ende unjia uvunzu unole diwa uhibu mtuzi ha uibeta bia wandu menye tele yabo mwanzo ni upare mbindi wakati mwanzo ni upare manade mwindi wakati yo wemdwanja dauni mwanzo parsa mdukoko wa mangamiza uparsa mdumsho wandu wa mangamiza ha watambaza wahiba dhahabu wanwale diwa la kofirigo wahibu mtuzi wako down yabo mwanzo ni upare hiriwe apo kama na kuja dzina waike timbo haupa haumbuzi ilopa haumba haumbuzi de du de fatwa bia madisi ona ta yoran tsomi neke jomenye tele e kale lo wono kati uli diwanga mbiwanga mbai diwana maulo half e mwana mai dala tsi warap safety tsabar e mana tu ya tu be hanti roji ya unono hit ala fuke tsi wanga mdeklam ngam chanje madina mni ndunga banu lapis e ketsamba tsita wala pitali na majina mwenje na msomo na mahakama rana mpira na wati mabia luka na ikampira wati uri nani atampaka dia basanga mlilo emru to amba hende obonze nda renge me yorbito era ubu yaji bamimi nga miniyo sha ati onukana e kanga mi tele tsiri mpira tsi ndu ndai tsi janu ko mori ubongo na manaide ko eke wa joni wona ko anaka uhundwa majiwa ele eke wa tanga wa tanga wa aeroporto wa jani mru kutsonu kanai kapati ujoka ushinda yaje bakapati essence wa juka uya magari ni hopi ya wafe kama mwana she wangu mnyezi mmoja mbele muupa rwa swali mwikoni usiku jaba aliwafete e basketi basi wala waka atiji maluja atiji na bise 2012 au 2013 basi waka ureje iwa jatiji nza uze wafanya aksida wa iya wa apasu washa ito hafu ya wakati yo yo haina aksida apare nwanruanga liya e pare e shofera bali yaje e pareji e kanga mjusha njema zinabanga mdaizi hakizo za hangunu wa komori mkenti mnilapize ala futi juwa bangu wa mjibuni. Wanya mpasa mnangaranga ya ala tiji dahubi ya ala koda ziu. Tuwa barana tiba mwadu tizini siwa dawe na mbabahu na mtataho. Mtuanza mke wa mezi. Mtuanza mwana hoya viole wazike chao. Nga mfikirio famia faina basi. Wadasa. Karitina mpa mdua urida hili ya basi. Wafanyeze tirikuwa wafanya wawundo leva wabasi. Wadasa walala. Gari uzao tirikuwa za faina. Gari uzao tirikuwa za bapale. Gari uzao tirikuwa za bala basi. Wadasa tirikuwa basi. Sazilaga. Kabati nuko za udunga hapo tena. No. Dhuluma chiri komo litifa ina basi. Wachiri dhuluma inchi ya lazimu litene. Ata. Tanke Muhammad Hussein ingi hapa zefa ina pia ngezi juhenda. Wazaze pia nguwa juhu rendo wa masi ile mawado zini suwa wadaha. Wababa pia nguwa juhu rendo wa mezi. Tanke mbuli wanada muanua la kwa nguwa ya hapo. Kuna mcha. Aina usiku wa chula wa mdume nima fanyese tiriko mcha muhuza mdake mapisa mtuko da nima mbire mwede zanyu. Rikakari mwono ni tena. Eza chiri hindi mama ya wafungulo. Faina harijai, mahakama fanyi, kabati. Kala basi, mtu kufanya tiriko mda inga muze mdre mwanyise mapisa mwadezani. Mnidia wa sababu vyo lewa mduwa nindu kufanya wana tiriko wa upesi wanu nibalie, nede na doamba asesi ya siyo kata. Shaka mna udai tena, ya ukana, shabana ya tuengeza faina tu kumla mdu katha. Narkera di, ba, Eza hunda bapale, eza hunda faina, eza hunda wanupia, wadu faisu wani mutine, eza madaka zona wapia. Kezi na uzia, tanke mafujari wanu wabanu, jeri tangani heri waneri watowe. Mri atirenta, ata usika ujoshi omu mjini hati, nina fanyi mnati, kwenye kazi, nina fote, njendo, utanabe, wei, wei fari ya fubasi. Manimba na inu, litijeri ilo profito jojusha babi wa ikoni. Wele wambangu wa dailia wa nyanyawa wa ulua wa hafanu wa fungwa, na bala wakabuta ambabi za hazi. Alafu azalie ndare ngide omjwa ikoni kamila urede mala ba yadwa mbokana na mtu ile banga tfanya enquête interne na zinizo dojir ne hafa wori mbafati wabakido alona muo nonga ruangali yao yauti makaulu ya wa baba wa joda za waishidie wa dazen kwa madizo wallah asiyabo wanzu ya nde na nde shami bin sina avale kwa madizo tifanye shwa na mchanje madina mnila pise mwabe ina mwabao una mwabe chao awo chao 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 na mnifumbu we na mnifumbu aina namna mtoka hansa Shanga mjuo imichi. Amono ema pede, nga mono ema vayu, nga mono ema lesibiyeni, nga mono wezi, nga mono walevi.
izalwa ni wandu watusoma mbahindu sharistani ili nabanga tusomao nabora soma namba katurende hawamizi kari wano nukar jomba si chao izo zijo bila nukar jomba chao izo bila nukar jomba si chao ya wutu kaftambi hana tambi hea yamba mnija ujao kari jua wandu wababa hawaneze maliza msihiri wanga mize misihiri ya hatu wafaheze fatiha na mkenti mdo wababa faharija ufaharija ufaharija shantuo na sosi yasin au wanadamu au gurupu wa umji wananyanywa ulo wa hafa mdaze mlale msiwe ikati cha msudini wasuita yajitole ya subuti ya ambi na mtataku maudida na natina matedi yasini na nwebambi ya wandu wa shashi wao na mdaze mdaba faharijao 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 emni ono da huu ikati lusiko manama ya ulo wa hafa madagasu imanama ngulo wa yafi ya larifunu wanyanya waje wa hime wandailiye ukama dagasu wa ulo wa futro kadero pari halafu hawa ulo wake kwa niwano. Ifo ni wahimili. Watu ulili wangu wa wada hiyo. Mahakama, mimi na ulili wangu mdazo nende nalale. Wa mitami huli buwa ikoni. Kamtuwa na kaulisa. Shama rabata mbaba kazu wangu wa mauma shuhuli jao. Manga mchukanda jese kumara wanti na uparu tu ambati jao za jiri. Wanduna wafe na wafungwa na waviolewa na watola muhazini. Na wafe ntina manu. Mimi wangu wa mantos kunjo kawusa kumori ntijo tambishu. Ntijo karumwe liste mimi ha. Tuna kabo ujifungu ujirende sinema. Abwe maansha hupi ya kuna upa rujona nungu wa mbeti jau. Banga we nafikira usiku jokanza udape maele na feleke na papwai. Ulise wa andru kwa mori. Aungo jokanza usiku wa ndo wafanya ntumbili kwa mori. Shezi jiriyo kutuona kakuna kawinye shindo. Kwa ina wakati ujoja honu. Uwa hafu kabatimba indole pita. Uwongo anzu ya lole. Uwongo anzu ya sume kuna kawuka hindu. Sika ireke udai. Hamvu. Hamali. Hawakati. Waluko mori wa nshindo ujua uranfia. Wanu waluko mori wa nshiyo nyingine mangamia. Telefoni tike wafu tike wala haremu balanga dio pashie balao la karmu mtango balala leza fundi se bamdoula do liprani uno ata msuru meneze nto za hanyu zile cheye ezjo ule je ya pie zeren wongo udo changer d'âme wo kufanya dialyse iko weta sio ikeya izo zi sabu wa kana mshingi boti na masakala hata ewa shetwa stambali ya mazi Abdullah bwana baviamba kwanza isawa ndio ndo afanye shughuli tu ambia tito wewe au tuambia mnyoba ni mbapa champion sio mtoka tanga kale mwana na mtu mshe au wala wana yo usuda usuda ana malene ana malene kama ndio wala ndio wewe wewe ngo tuma pesa ni sio ndio ashe yonge jo risa kuja fanya zivi majana 10 ashe bale yalo lacha juza fanya zivi majana 10 na mwecha fanya zivi majana 12 wewe shabalanga mina wana wala tirengeja wala tireng izo ndizo wana da mu akutwa ya msikini wa msikini ya onibo wa ndu mloko mori ifuri behecha nje za kantu na kofia tanu yabo kofia ralinga ona za komori mina wana kofia wanu wa mchele wanu wala uko pia se shei tomra duka mabala eda mke surule wala mi ujibu nao basi gabo si kuna na za komori wala tiwa mnaka ndu mudo chuma tikazi mna kofia bahi tatam kwati yeda itowe shekombe shacha isho la shilate bo ainu hiro dada hubinu ainu hiro dada hubiwo kwanza wila kofia ya si ushirin o walone mapesa kwa kwazo kofia 5 euro da 2 euro imte inde mila hatu inu dianza mbara mbula zimbisa cha itwa jao ula wepa na utina indini wa wando wa njungwa hibi ya nao shemimwa ya kaze kofia ya diferansi tuta ila nukwa enda wa mbabe pstadi grati na wake wandu wa investise wa uleze nguo wajua duhuza jembaba ule Stalingrad na zila rirenti baba nurisa au bomse kwa wendro vino mhogo na majimbi wake wandu wa ile wanaona mapesa wendo wa hude majimbi amba za zisabu waduhuza mrete mapesa nyatu ndile mafrikane ele egreki anga mizo na hanyuneze o e maturk wa wahidi e, wa torenge nyama hanyoti pia basi ritu na manato ekati boti kartina ndugu ikatibu hoti basi mala waloma ile na feleke abobini da kasi sendeni leo tsarseli kwa pashie zaidi ndene bane mapati de chuti shauji concentre mwana so meuji concentre ule zeje dikatif o ana waregete ile mimi meke ndao na inu hapo chau basi akutua na inu janatika dawani hawa mwanzani wangu basi mwanae mnyezi mgojo wa hifadhi wanti pia
katachibana kutwanza kuone wandu warungu washizugo wanu majindu yanu samauda ebana ndo alorumwe tele yo pia kwanza kuone ndo katile makuloshari na magavuroshi yanu ti yamba zanu kwa zamani yabo uone bobo ulona patele basi si yori dio yo kwati mwanjo mwanjo urengwa na ridungo wana randide aba sari ti imata wachisa wa huu watu mfungani wa wanze baru wange tena mbiro katranzuru wa regle direkte parce que kero wabuli abantu wabwa ingara jo jitwa pre et quartier de Marseille si on aurait store am komor am e meme la haram kenjo jaru magre kina ma jaina ma il faut aider ken tu lui doit rien courageux à komor ikia za tu des epirizo na usiku batoko pio mali na fele kerendera fe basi ya ona singani ya mali ya ori leri ando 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 azina wala tsema pesa basi wajeza e mi bine re engel lo namba danti banishi ontikaro opar ele jinif vanodo akaweza achetika uveshele ele jimbo vanirwo mo cha temindu ezika bwana bamba zina kamize ko bamdu ne mafu wanutina ba wanjana rikaru makumbi rikau cha vanu mtsobala eshiaya itwa shimro bala titu zapi wala bari ko daruma ndodo mzima edele de riali ya itaba za ndo ba hivi endiyo ila hai balo ndodo ula wahima zana kutsen ari balo ambalo 300 shanga mje tuzeni na 50 ni balenje zangu bo si hisendi na kanipi vanga vakuti ekutina ndini yabo ni karanzi ekutina data ruka wakupe telefoni ari wangu ndo mtsango wamba ko daruma mtsango ari ngemisi ari ya arongo mtsako ni si atawa aenda ndo la par wana ko mtsako la ndo la Marseille wali sa bari wanu okuvenu hapaka ko shio le botsi wanu masakana yode mhimu abuge abo namtulilie pasarumwe tsumu mobese di mwa banga ryo wona ro kamgwa bense o wandu wanu wesa wale mbelea wa jure mani tasion wanzo wa mtoweni wodo mtena rimo mpira nyima shababi Kanare yetra jeser tra jeser kartsa tra jeser garanza unono garanzo la pitali garanzo msomo garanzo banyurile garanzo majiriele garanzo mwenche garanzo bahazi ana mwele matino le chibodi la likananya nyimbezi leo wahelele abnati uti na maji mbezi na tsena kamona wana da mwalo lmukhu za wanu wa misiri o wango wo feel bye bye udu ngwa made mnanziwa ola o wango udungwe mnanziwa ola ngwenda wahelele abnati uti na maji ngwa mwana fierte karsina majo hatu gabonyi ulahit enyi unahit wallahi mwana mo paro amir muhammed khatir amba ya fakhruddin andiko kam tayran shirkat kuv ta guzrul amar wafa ibanu kanyi lan vionga a inganyi lan vionga barumwe tsihan shirka lahan tambe enyi asina masuri tairani gasina tijiambio tijiwi sant tijiri dijafu boy ndini bali tabanga asina chao baranta abunga bwandu walona na jet brief tabanga sina ndaro asina mbio ndaro fafiza hapo basi atiata ha wallahi la mbio wallahi bila itika hilmi atiata wena baga sina mbio ndaro yenati yo hapo kaja tsa joka ngasi wa ila uwararo alafu bona jo le bourge aeroport unye basi ti chiwono ndo wala watangwa ata ngodo hule mnavyo la ngodo hule metsidozi sebanu avyo faraninga ibanu pine faraninga pora kosuma aviation ten a 60000 euro a 180000 million daja ha to mako bien habere hezen bafubona ba komorika sina avyo kundaro so ayo yate hao tamba yume oishonga mdungu ibanu ketsi wamba kakartina ataruloni sho adon abache wo والله بلا والله العظيم المية الزيتوني بار امير محمد خاطر امبرك شكام كم راجا غوغو جي بي اسي سونا بالين سي هاي كتينا تا واتو فام بريو ابو غوغو بايزو انغالا وانا غوغو بايزو رما بروت لازم غونا نسامي باتامبا رابو كويت اكيبا رام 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 هيليليا وانا دمون رام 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 كيكا يوم طماطين aru ndi wakaza la pita libonzi wafanye zoti kama si ufikiri wanadamu wako mo sha insha Allah taala angezijua japia bonzi jua kama ngwapenze nasalu Allah an yataqabbalu siyamana wa an yaghfira lana dhunubana wa israfana fi amrina wa yuthabbit aqdamana wa yansurna ala alqawmi alkafirin allahumma ajil
hilaku haula idhalimina mnyezi mungu amado usiku wa jana urosu ledu Firauna yaka wangamiziwa mnyezi mungu najalie ike azaliba hengu wangamiyo mwezi uneka mungu wabenzi ika yawe tumuinu ika uja hashukru yae mayahudi waka ushukuria wa Musa alayhi salami ya soveha waya dungwa ni Firauna mnyezi mungu jojalie iko mwezi unu azaline mafujari wa mzingizi angu wangamiyo wabawika mungu wabenzi Mwezi mungu ngu joja ili ya enti inu ila weharuma ulaga. Bo ulaba ngu waponti juhu. Sharizo ya wambila na ndabu rizo ya unafiki. Yato wa ulaba unu anadamu wa kema kosia wa juhizo ya nzawa. Mwezi mungu narito weharuma zembo ade reza zungoni, reza rohoni. Yalive unono. Mwezi mungu yato we. Ema answi ya shirk. Ikayo kabati mru anjo ya lole hau ya lolwa hau ya panyimarongo. Ikati ukonfikiri mali murandi na nyora. Yari reje za rumu ya nkida ni tawhidi ya lazimu ika mga benzi. Nyezi mgu ya jali ya hini wanjizwe komori inu kheri ya mnike ya rere. Wanjizwe komori inu shari mgu ya mreje zeshu. Muna jali ya enti ya hatu yundane madhama na wajo wanfili hana majina mwenje na msuomo na unono. Ya jandiye riwonane tihale banuri furahi hunu no masiwane kama mungu wabenze. Jeri doji fakhari ya ukananga sinanti. Ritiba le majimbo ya uka enti ya hatu nti ya kishenzi ituwa na maji, ituwa na mwenje, ituwa na msomo, ituwa na mahakama, ituwa na lapital. Kamtuona haya wakati mruyende ya rumanti pia. Wallahi tipara wandu wakadar salama. Lucha, tengela hunu ola. Boma, bona, sambe sabar, ingada. Ah, yon baga dar salam. Anga mi dar salam. Olam mando binge honu go tret, olam mando binge honu go tret, olam ma, ha! On tipi yon go dar salam afuko tim. Tibiro amba inu l'hôpital ya komor. Ge kam tuye bala mo ibe ya komori. Chaka batu imaj. Awo du kam mwade. Oye, chana ni go jodo nuka fiyo, eke kaje da ya el. Eke kapati mama di atambua. Kapati imaj. Il faut rouler ma match. Comment ma match a ouyela, il faut rouler. Et un vieil yodé à Jomdou, l'onamali à la Faranta, à Oumdou le Tadjir. Ou à vous, les Emali, ou à force au Shabab. Souang en Fura, ou Mnikiwa, souang au Koyabo, ou Lofanez ou Joka Hansa, à Soua ou Kentiabo, ou Routine Bakre Diabo, ou Lemba Vikoule, ou Angamiziwa, ou Rudi, ou Tiabakre Diabo, ou Lola Pison de Jokanzawambe, et Zinga Donai. Et en Manchayao. Wallahi bila hii telefoni ngoto bakana wala mado biga hunu mado biwa dungana wapashi ya pia ama kipendo ya rempira wala ando data hii unono na wakasi na ministeri de la sante ça vous dérange pas vous n'avez pas honte ya comporto mahamadi alafu o wanzo wa mda ilieni ngezi labo mda joro malama nda tijopara wabandabi eh tikozo na mbeze mjone guwa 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 nele sibe la wando wa jojabana shadabu wa jonde malama mone harumati ya kibinadamu Sisi mdungo ndo akanto l'hôpital kutoa angaliwa pakaja au hata ufio l'hôpital alafu mdobia za ukanaga ministre de la santé bwana waziri wa heze kata bwana waziri wa waziri waziri nda ubyo waziri abo ekanyi madomana wa hemeki ngamanza ya fera inu ibalo na mrenti ntifanya rugo za corruption ya uka facebook ya tambeye Haina mdujo kanza ya mbele zahala sabo nti juu kamtuwa nzalambe wanyuka manzomu kenti ya wamdo kufuro wandu wa timbanai. Namlibe haki ya wandu. Namnike wanamshe wa yedahabu ya hae. Ede duba indata yedahabu ya wama irenga au mwambe ya irenga ya irejeze. Mlibe o wandu wa rengwa. Izo nito rakanzari mwambie. Haumu mnike mapesa ya zoto shawu yedahabu ya libe mavukane zemfuse. Basi endesa. Yeka mjini. Amejua misuri. Guna kamze usiku na mjua ni na jana hati mba hindo dao ni hunu. Usiku la rebule shambrani. Ya mene mnayu. O anduwa chiwa chukanza wabaki mdore nga mwenda zanyu. Izo zahanyu. Shara ni komisiyo. Ni mamambro ya komisiyo nga mjulu wawo. We direktrisi ngo julo. We president ngo julo. Na mlibeta habu ya wandu. Ekanyi si dema irenga. Ekanyi dema irenga. Na mtuwe mapesa mamdo na yo. Mniko wenyi basi. Ngejo kulose wa basi. Yonu kwenyanku. Mbro ante tabu ya libi. Mwirenki, ketuwa ne itawo. Yehu hajam nanu niyede zayo. Gena mwete wenye yode basi.
namnike wenye dhahabu ya hao kwa dasi bakari kwa juu santom chaka mnorege dhahabu ya wandu mdara umlibe wandu wati wala pise wandu mdo ambe haringwa nzo mpo heni nabanyide domo wapo alafu nga msaidia wandu aina avuka haringwa da ilie wenye dhahabu kwa abdudio mwadebu msaidia Allahumma arina alhaqqa haqqan warzukna attiba'a wa arina albatila batilan warzukna ijtinab Allahumma hidina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridaka wa la tuwallina waliyan siwaka wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa ansaka اللهم سهل لنا مما نريد ونجينا مما نخاف بفضلك يا لطيف اللهم كما أهلكت فرعون وثمود اهلك هذا الظالم السفاح عثمان غزالي اللهم فرحنا بهلاكه ومن معه إن شاء الله اللهم عجل هلاك هؤلاء الظالمين اللهم انصر المظلومين في جزر القمر اللهم انصر المظلومين في جزر القمر اللهم انصرنا ولا تنصر علينا اللهم تقبل دعاءنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا فضل سبحانك اللهم بحمدك نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله محمد رسول الله بها غني بها غني جعلها قلبي بقلب ولساني قال هلا هلا محمد رسول الله فزا بالجنة آية من زوار رسول الله محمد رسول الله بها غني بها غني بدا الله ومفضلا عند المولى عند المولى صلاة ننجو بها من البلاء لا إله إلا الله محمد رسول الله فزبيت عني يا لها يا ربي في قلبي ولساني قال هلا هلا يا رسول الله فزا بالجنة آياكم من زوار رسول الله من الأحبار وأفضل أعطاه الله خصال بذاته سألته بها الله على غيره محمد رسول الله فزبيت عني بها غني يا ربي بقلبي ولسان قال هلا هلا يا رسول الله فزا بالجنة يا إياكم من جواري يا رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله روحنا لا إله ما معبود غير ربنا المقصود صاحب الكرم والجود باسطا يدينا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
قوي انا اقوى انا منابك البدو غير سامع الشكوى ربنا العظيم الله لا طبيب لا شافي الا محير لا كافي غير عالم الخافي ربنا اللطيف الله من كريم قلنا طالبين يا مطلوب طالبين يا مطلوب لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله كم ذنوب كم عصيا لا تخيف يا ميزان جئنا نحن بالغفر غفر ذنوب الله ما لنا أمل وأمل غير جنة الرضوى صحبة النبي العدنى إنك تحل بوجه الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله Timizi nadoka mhimura kwa disivanu haina ya homohuja rika haruma e ashura uneta swa ikayao unu wakati Firauna ya kawangamiziwa baya kanzarote Musa alayhi salam ma Yahudi wakawushukuria Tume sallallahu alayhi wa sallam haonesa ya ukana inu mida bidini ke aula ya wakenga minamuanga mjofunga kadha Hangamia Firauna, Mwenyezi Mungu joangamiza e Firauna ulokomo raba sana. E kama wabenze ya kubali eduma. E abidi doumea liswalie njomba he mafundi wangu Ustaz Muhammad Uthmani na Ustaz Ahmed Muhammad Ibrahim walumjini koni. Ika yao njomba hao hafariki Marseille ngujoji wa usiku maule kama wabenze. E ararudo umambia ni msubirie bema talibani wa stahamili gasina maha 20 wanjia kabuli wanjia upale presidentiel hai resistansi ya uka nyezi mgeo ni kawandu ina mai wafa swabiru na ajirahum bi ghairi hisad na washashi wa ushinda wenji. Yabo wanru watidanganyiwa e ane do wambi eze parti ne madhwama na waheze parti za politiki mze wangu mtukufu niko umwanza niko mstei mze Ashraf Said Hashim. Nyezi mgungo joreshe yao ni jamanda bae mengo ni mwa nwika yao. Wafanye siyasa wangu wajula uka uwa rahafu. Waudu wafanya siyasa wadu wakada wana wadu wazamba. Kwa jasise misenje. Haina mdulo na parti na prepare msiheri soventi ya hatu lingosi. Bama jinga yo maleni. Mriati live bie. Komoramba ngo datihiri mzadzai haumbabahe hende hafia Dar Salama. Haduda live bie inruwa jamrejeza. Rikena lapita leo jofaa waya zihwa ujobona, izo nizo mgu ya zanta ho. Na mwambieze parti nema milita, nema doma na organize msiheri da iri rengenzi ya hatu kwezi buwa tukofu. Apo mgu wa hibia nzanjajo diwaza, owana zioni. Owana. Owalu mtini. Mwaira isi mzamani sambi, ya uka ewanu mlalaje. Ne parti mgoi benza ya ema milita do wako mwanza wandwa do jazo bajao nga mwili yao sambia fe namna ila ni wanazona ahe ni wanahe ni famia ahe ni wanzani wahe ni wandwa party nga mwili yao mze wa hatu ya mdega no muhazini ya mfanya yena zo mfanya yani Muhammad Ali Swali Himamadu ni wandwa ipedese ni wa mahami ni wa ikoni mdaza Mzee ulaya balilu wa bale namna ila fanya jazi nuzi ya ukana ya mdoa nida zidi. Ngambuli ya wanduwa nangis pasporo wadanganye basi mdazi mdale msi uwe mdoa nida ema beja wajabasi. Azalia dube aduwa taa kamtunji yo mijini hanyu. Ngambukubali yo miji ya hanyu. Usikujima majola mla weze tabu. Ema wana haru usine mabibi harusi. Wajwa dore nguwa mba indutona manawe desa. Izionge zimjibi ya honu.
imabavu ya hanyu basi akana wandu wakaudailie sheo na uwatonia bwana harusi na bibi harusi ulio kalote liwa lente ya unyongo au wende wa sterehi waringo wa behwa oskaturo ya umaisha wa binadamu enyima notable mjivi wa bunka nyiradhi ya uka azalia jadum ya waringo maruma hanyu ya urari ya nejuba ya ringa basa domba kada watu katifa jato tufa ya uka mna ula mbaidu ya domu janu mzilisa nena mna ila idiskuri ya mafiti ya kufanya hita mkubali ya uka ina usukuba tuenda waringo wa magobwe yao la mjemu domba kamtunu wao mwenje mwenje ujabasi wa nyumwenda mwede mele koti ni wanyanyasi wantu wani tipi ya banga bozi gumwe tena zigumwe mkubali ya ukananga nyiradhi aina usiku wa zata wana kutuendo wa rongono zini siwa daene ya uwa na uma hanyuno wa bebe hanyuno wa jomba hanyuno hafu ni mfanyanu plezir alafia bali mnatu ni ajambi ngomu monao wanu wantu wani tawanu miwanza mdengo mdozi kabati uziyo kabati kartuwa na haya kaimana mshu hango mdu msha hango mdata hango dari mwadu zini siwa ni azali na beluna kiki o anruna wala muhe ribuje makono ya juwa ya ukana amina depite marsai na uwe mana na muhu ndaru wa komoti Lelonti na uhunda hindi. Na kamera za rabu wajwa rufilmi. Na mjuzo wa rabu wani. Ya ukana. Na mrese magonzi ya hanyu netele. Nentu hori na mleba kartuza antele. Ngaranzo unono. Ngaranzo mahakama. Ngaranzo amani. Ngaranzo salama. Rumeti hatu. Kartuza nzenti hatu. Irendehe ama iraki. Kartuza antele abasa idu. Kartuza hamba za magonzi. Kartuza hamba tuhole. Ngaranzo lapitali. Ngaranzo tere. Ngaranzo izi nungo zamana za mradi. Ese relasyon zatu nwa arabu ne wazungu karija mta hindu. Haumda mbiye, ema jina umo enje, no msomo, no uno, no ne mahakama, baizu nizo wando kuzanza. Karitina natulu nisho. Gyabu usala ama neze tabadu, neze change komersiyo, neze ama hindi. Wanzo wajina duwa nafiki na wajina duwa nafiki, uka ekebala 2019 zila voti, izyo za hao, rekango wa manga, rekango wa zija. Edhahabu ya hiba, homeki, ne ito olwa. Ni komisyon na muhadisi mreminye zimku. Rahamo ja fahadi wa banga wa jo somadu wa. Na wa jo somadu wa wahibeta habu yinu. No wa hifadho andu wa hiba. No wa tata za wa tuanza ilawe. No wa andu wa saidi yao. E dhulma ya jirinu. Na wajue ya ukana. O wanyo kwa jo wambadu wa. Eze mfuza hao. Na wakati hao ne usimu fumufanya hao. Na yuke na urejei. Wati mnaipini. Wati mnambere. Wati mnakulabu. Yoda habu ya karanta. Tiji kombien 400 tiji kombien de gram eti mbe no boy tawa wati mnanuni ya mnanzi wa rota ya natawa wati mnamsumari ya tawa wati mnasindano yo dhahabu inji ya irengana irejeze au ya rumu au mfanye za lazim shara ni commission rawe directrice rawe ambo president ngamjulao kamtwanza mdia zambe shaka mtwanza mtowe dhahabu kamazo eh ngari uniko rali kumeta dhahabu ikara shin shangari uniko rali kum ngana mumnike dhahabu ya Abu Abba haribanu agwangwa nzwa ulo wayafi shamnyezi mgungu ya bubu wabari. Nyo andrumpulao mwenda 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 harusi ni mabibi harusi mwa uwa andru hifa no hibe mituzi no le ziwa ne dhahabu no menyaze tele no uwa nyanyanyi ganyi na tuza hanyi. Yode mhimu uraka wiyambabanu osikwa lolo rambi yokana na mtulidie. Na mtulidie bensi hatu ngarjoi irokipere tiyale baneka mwa bense. Nge rijuwa ya ukana kapati tuwa maya wallahi si wandrumeru tukarende zatu. Insha Allah Ta'ala wandu wanu waisawa njia mbade za roho imagine vingoda hobi arima beja wanjia kwa tu lala kwa tu siuha asiba mundizo au kwa ngwa joka warende nai na mbia renda nai yoli wanai kama tadinu tudam na mfanyizo wantao albiru la yubla wa dhambu la yunsa wa dayanu la yamutu amalu mashayetu kama tadinu tudam kabati raisi ya haja untu wamele kanga wajohuja ujofanyizo tobi ya zazali zinu au ujo ingwa jazali asiba mundizo ya zirenda ya tona Timana mtiti, timrumshe, timbaba, timru, itoka yonti, ya tumdarawu, ya tumjewiri, ya tumtimbanai, ya tuona bavu, ya tulitimbanai, ya rumwenti ya hatu, shana mwangari almuradi, muhifadhi wa pia nyuandumdoda nina e, mdaidawa zenu kwa zihino. Nganyi harumaze rezo sosio, muhifadhi wa rema picha hanyo, zenu kwa zihanyo zonti pia, na mkazani, na mdarie mwede matambalie, au mdeje lingoni, garjo kazabanu na mtudirie banga garjo wonando kama kwapenze na mkepre nyandu bwa bina mje ngena mkepre hauma beka mtu kanza mfanye jeze selili abdala dozi vumbua abdala rengwa ida yangamiziwa mlo yabo madaza sha haina ulo na mwenyezi Mungu weka doka na haja kenga boto naye haina ulo na mwenyezi Mungu subhanahu wa taala eka na ukana haja eka nga bo wandwaji wenda hundwaji insha Allah garjo yenshindwe kama kwapenze kenga mfungo wao na mtina tizedi mabwa tukufu
nyezi mgiari kombole enti ya hatu haraka haraka rifurahi ba enti ya hatu irimake enti ya hatu irimake o wanzao wende wadungo mpira nelebo tineze trajesor warenteze la pita linu watata hono wababa haware mwani mishipa ha? Wasudu wangu wa drongo wangali wawenda hubi na wazidi waze pia waliwaze kwa tina majioela, kwa tina mwenje, kwa tina msomo, kwa tina unono na mbaki ya rumeze mpira ukananga mjuka upashia mwedema renge mna robo kume ya baki ya mwedema wangamize mwedema anise alafu mge mdo shemesi o walone mapesa no wana hawa waluma tajiri mdudi mwedema renge mwanike wanyumfe hapo wawuda baru wawuda watuka uro mpira wawuda watuka ujisenti nga njina nchi salam tukum salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.